Baba, na ni katika jina la Yesu, mara tena nimeshuka chini chini ya msalaba. Ni wakati mwingine wa neno lako, nitumie tu Jehova kama chombo chako. Watoto wako wakifundishwa, wakisikie, wakionywa, wabadilike, wakibarikiwa, wabarikike. Sifa sote Baba ni zako. Sisi wana wako tunahitaji tu baraka peke yake. Na ni katika jina la Yesu Baba tuomba atakuamini. Amen. Acts ama mitume ni 10 mstari wa 25 hadi 27. Mitume ni 10 mstari wa 25 hadi 27. Na nitasoma mstari wa 25. Nake Petro akoro agitonya haria ari Kornelio akimutunga akiyuria thi maguru-ini make akimugoca. Ni wakati Petro alikuwa naingia Jopa, na wakati aliingia kwa ile mchi wa Jopa akapata mtu alikuwa anaitwa Kornelio. Na Kornelio wakati aliona Petro alikuwa na heshima ya kipekee, akaanguka miguuni mwake. Hiyo ni jambo ya kawaida inakuanga na wale watu wanaheshimu mtu. Hata mimi nikikupata wao mwenyewe niona ni kuhani mkuu, naanguka mbele yako. Mimi nikiupata niona wewe ni kuhani mkuu, na nyenyekea. Na wakati Kornelio alianguka mbele ya Petro kwa miguu yake, Petro hakufurahia. Asifiwe Bwana. Kwa maana watu wengi sana wanataka kuheshimika kuliko Mungu. 26. Nawe Petro akimokeria akimwira atere rugama nie de mundu otawe. Lakini Petro akamwamusha Kornelio akamwambia, tafadhali simama, hata mimi ni mwanadamu kama wewe. Banesa sifiwe. Makuhani wa siku ya leo, kuanzia mimi na wale wengine wote, wanataka kuheshimika kuliko Mungu. Wanataka heshima ya kipekee kuliko Mungu mwenye wanaabudu. Na ndio mtumwa wa Mungu aliyekuwa na roho wa ukweli, aliyekuwa na Mungu wa ukweli, mwenye alikuwa anaitwa Petro, akamwambia Kornelio, amuka, hata mimi ni mwanadamu kama wewe. Lakini wachungaji wa siku ya leo, nikiwa mmoja wao, nikikuja kwako nataka nikunywe maziwa, nikikuja kwako nataka nikule mayai, nikunywe maziwa bwana wako apewe chai. Haleluya. Bwana asifiwe. Ati Kornelio, Petro hakuona ukuu wake. Petro hakuona mamlaka yake. Alikuwa mtu wa kushuka. Na wakati Kornelio alinama mbele ya miguu yake, akamwamusha, akamwambia, tafadhali mimi ni mtu kama wewe. Asifiwe Bwana. Mtoto wa Mungu, hata ukiona mtumishi wa Mungu usimtukane, lakini pia yeye atafuta uhai kama wewe. Pia mimi natafuta uhai kama wewe. Haleluya. Petro alikuwa na roho ya kushuka. Lakini wachungaji wa siku ya leo wanaanza kuambia uiname chini wakanyage juu. Wanaanza kuchapa ukipita mbele ya mtumishi wa Mungu. Wanaanza kudharau sana ukikosa kuwaheshimu. Petro hakuwa anataka kuheshimika. Alikuwa anataka Mungu wake aheshimike, na ndio aliamsha Kornelio akamwambia, simama, hata mimi ni mtu kama wewe. Asifiwe Bwana.
Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu ni mwanadamu kama wewe. Na mapito yanapitia, pia yeye anapitia. Kama anapataga njaa, yeye anapata njaa. Kama anapata mashida ya kifedha, yeye anapata mashida ya kifedha. Lakini sifikie na wabanga Mungu atuma malaika aniletee pesa. Usifikie na wabanga Mungu anatuma malaika aniletee nyama kama wakati wa Elisha. Lazima utoe sadaka nikule. Haleluya. Kivika hapa utoe sadaka anasema imeni dogo. Bwana sivive. Lazima utoe sadaka nikule. Hakuna vile nitaomba maana itoke jubikuni. Hakuna vile nitasurvive bila hiyo pesa. Hakuna vile nitasimama bila hiyo pesa. Kwa nini? Lazima ihitajike kwa huduma. Kwa hivyo nataka nikwambie pia mimi ni mwanadamu kama wewe. Pia mimi naomba nibarikiwe kama wewe. Haleluya. Hata daktari anajitibu na anakunywa dawa ya minyoo. Ama jua kwa hospitali hawezi pata minyoo. Daktari anazapata malaria. Hata kama ni daktari anazapata malaria. Kwa hivyo yale maneno anapata mwanadamu wa kawaida, inapata pia Mkristo wa kawaida ama mtumishi wa Mungu wa kawaida. Na ndio Petro akashuka akamwambia Kornelio, amuka, hata mimi ni mwanadamu kama wewe. Lakini wachungaji nikiwa mmoja wao tunakaa kama malaika, atinapanguzwa jaso karibu niosho wa mwili. Asifiwe Bwana. Nikiwa kwa madhabahu nasukua mtu sana napita napanguzwa jasho. Nikikaakaa napigwa viazi, sinapigwa shaini. No. Mpia mimi ni mwanadamu kama wewe. Hata kuna mgeni niona akipewa maji na glasi. So hata kama hana kiu anapewa maji atakunywa mingi sana. Sababu akona ile mulaya ya kusikia wacha nikunywe tu. Ni mwanadamu kama wewe. Yale maneno na watu wanakuogea wananiogea. Yale maneno watu wanakuwekea wananiwekelea. Na lazima nikubali mimi mwanadamu. Sisi wote tunamwomba Mwenyezi Mungu. Na ndio Petro, sababu alikuwa na roho wa Mungu, akamwambia Kornelio, amuka, wacha kunibei. Mimi ni mwanadamu tu kama wewe. Na wachungaji wengi wakifanya miujiza wanataka waheshimike kuliko Mungu. Haleluya. Tusiitwe sana wachungaji, nikianzia na mimi. Hata nikifanya miujiza lazima niite watu wasimame washuhudie. Kwa hivyo mimi nataka sifa na shukrani zinundie mimi mwenyewe kuliko Mwenyezi Mungu. Kornelio alikuwa na ile roho ya utu ya kuona huyu ni kuhani. Alikuwa na ile roho ya Mungu ya kuona huyu ni mtumishi wa Mungu. Asifiwe Bwana. Na hao yote haikuzuia yeye mwenyewe kubarikiwa. Lakini Petro akamwambia, simama, hata mimi ni mwanadamu kama wewe. Watu wa Mungu, ukiongea mahala hapa huko, yale makanisa umetembea, sile vituko umeona wachungaji wakifanya, hawezi amini. Hata kwengine wanatemea watu mate, kwingine wanakanyaga watu, kwingine wanapiga watu. Ukijifanya ni deliverance, napiga mtu kofi. Kwani hawa mapepo mnatoanga maskini? Sipate mtu kama Obama wakati amekuja Kenya umpige kofi. Ujue kwa satani ni wapi. Asifiwe Bwana. Huyo mchungaji ni mwanadamu kama wewe. Na sisi wote tunabega mbele ya Mwenyezi Mungu kuomba. Sio kumaanisha wakati umepiga magoti mimi nakwanga nimesimama. Sisi wote tunapiga magoti mbele ya Mwenyezi Mungu. Number 26. 27 pole. Na makala geria agitonya nyumba ayakora andu aige moganite. Na wakati Kornelio walikuwa naongezana na Petro, akaingia kwa nyumba akapata watu wengi sana wamemuongoja mara pale. Wakati mchungaji amepata kuna umati umemuongoja, anakuanga na ile kiburi ya kuona kama yeye ni Mungu. Anakuanga na ile kiburi ya kuona yeye ni mfalme.
anakuanga naye kiburi ya kuona anastahili. Ni kwa nini wachungaji wanakuanga na security wakiwa kanisa ikiwa kubwa? Lakini wakati kanisa ilikuwa na watu 50 na watu 100, alikuwa anaenda peke yake. Kwa hivyo vile mtu anaenda kibarikiwa, ndio Mungu anaenda akienda bali. Haleluya. Mungu anisaidie sikaifika mahala hapo. Hata kanisa ikiwa na watu 2 million peoples, nitembea kwenye natembea nikiwa peke yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati walikuwa na Petro, wanaongea na Petro, Kornelio, walikuwa kwa nyumba ndani, lakini wakitoka nje wakapata umati mkubwa sana umewaongoja. Chungaji wengi akipata umati anaanza vituko mara pale. Hiyo haifai. Petro alikuwa na hekima ya kipekee. Alikuwa anajua Mungu ni nani. Pia wewe mtoto wa Mungu, pia wewe mtumishi wa Mungu, wacha kiburi, shuka. Wacha kiburi kuona umefika. Wacha kukua kama mfalme mwenye dhana amefika. Wacha kuona watu kama ni wanyama ama ni kama hawafikiri. Kila mmoja anaabudu Mungu. Kwa hivyo wakati nafika mbele ya watu, wacha kuona tu wewe mwenyewe ni mtu wa dhamana sana, ama wewe mwenyewe unafaa kushinda wale watu wengine. Asifiwe Bwana. Ukipiga magoti mimi napiga, ukimwabudu mimi naabudu. Tofauti yako na mimi ni kuchagula nipe kiongozi, lakini sisi wote tuko na uhai moja, na kuna mtu atapewa uhai mara mbili. Kila mmoja ni mmoja, na kila mtu atapiga magoti bila mwesimu Mungu, wila ni kuhani ama ni nani. Wacheni tukue kitu kimoja. Mungu amabariki, awaangasia, watendee.